Jumamosi kutakuwa kuna jackpot ya mechi 13 ambazo hizo mechi ya kwanza inaanza na Bristol na Stoke City. Mimi kwa upande wangu nilivyoona Bristol anaweza akashinda. Mechi nyingine ya pili QPR ambayo tunasema Queen Park Rangers na Middlesbrough ambayo naweza nikasema kwamba hawa Middlesbrough juzi ametoa draw alafu Queen Park Rangers mimi nampa Queen Park Rangers. Kuna Gillingham na Blackpool. Gillingham na Blackpool waga na yeye hapa nitampa Gillingham. Debets na Blackburn. Debets na Blackburn hapa naweza nikampa Blackburn. Mechi nyingine ya tano ST Etienne na Rennes. Hapa nampa ST Etienne maana ST Etienne waga yuko vizuri. Schalke namba 6 Schalke na Werder Bremen. Werder Bremen waga yuko vizuri lakini Schalke waga yuko vizuri nampa Schalke. Sheffield United na Leeds nampa Leeds. Leeds yuko vizuri. Hata juzi alitoka kumpiga mtu. Bristol City na Sheffield Wed. Nampa hapa Sheffield Wed na Bristol City nampa Bristol City. Mechi ya 9 kuna Sodaic na Albuch. Mimi nampa Albuch maana Albuch waga yuko vizuri. Kuna timu nyingine inaitwa Nims na Lens. Nims na Lens mimi nampa Nims. Alafu kuna Verona, mechi ya 11 Verona na Udinese. Nampa Verona maana waga naona yuko vizuri. Bournemouth na Norwich City. Bournemouth na Norwich City hapa nampa Bournemouth. Anaweza akashinda. Mechi ya 13 kabisa Valladolid na Celta Vigo. Ambaye hapa mimi hapa naweza nikampa Celta Vigo ile iko vizuri. Kwa hiyo hizo mechi 13 ina unaweza ukabashiri kama mimi pia nayo kaibuka kuwa milionea. Sport Pesa, make it count.